nyumba yangu. Ni usiku sasa. Nimo ndani ya hii nyumba yangu. Umu ndani. Silali, nafikiria mambo mengi ambayo mimi huyasema wakati wa mchana. Hii nyumba siji ikipata pesa ndaimaliza. Si bado pale tu. Bado pale. Mambo ya kutamausha kuhusu mimi mwenyewe nikiwa ndani ya hii nyumba yangu. Madirisha. Malize kuikandika. Yani hata watu wakipita huko nje wananiona nimelala. Silali. Nafikiria hayo mambo mengi. Yani kwa bahati mbaya hivi basi nipate pesa yani. Tucha kwanza kumalizia hii nyumba. Kwa hapa mkekani. Nafikiria hayo. Na niliyasema mchana hayo. Alafu nunue shuka na mablanketi. Na sasa silali kweli. Hii ndio nyumba yangu wa kifahari ambayo inanikosesha usingizi kila uchao. Najaribu sana lakini wapi. Na kunguni, kuna mbu, kuna baridi. Na nilisema mimi kwamba nitatafuta nafasi nitie kuti lote hii nyumba iwe haivuji tena. Nyumba yenyewe yavuja hii. Lakini unashuka na mablanketi, si hao au kunguni watapata makao. Alafu nunua kitanda. Kinunua kitanda, wanajificha mle mwenye matendegu mle. Hawa kunguni hawa. Ama hawa kunguni sasa. Nisema nitapiga dawa. Kisi japata nafasi eti kazi nyingi za ufuvu. Usingizi utatoka wapi? Na baridi hii. Alafu na hao mbu sasa. Nisema tanunua chandarua kile nikitie dawa. Kwanza nilikuwa nitafyeka huku pote nihakisha kuna maji yanayotuama. Wapi siyafanya hiyo yote. Acha nikwambie. Yaani siria kitandani ama mkekani hapa aijuaye ni kunguni na mbu. Alafu anakuja kwa wingi. Aya, njoni, kuna yigombe jichaba. Na ndani ya hii nyumba, mna mringa. Nyumba ambayo ina mambo mengi sana humo ndani. Dawa hii. Iko ndani ya nyumba. Yani sina wasiwasi kabisa, iko ndani ya nyumba. Muringa na siringi. Na muringa ndani ya nyumba na siringi. Hayo mambo yangu mengi ndani ya nyumba hii ya babu.
Alafu kuna chawa nao pia. Na mlango mzuri kwa kuingilia, lakini humo ndani na yajua mwenyewe yaliomo. Najua mwenyewe yaliomo ndani. Na kunguni na ndani ya hii nyumba mna mringa. Alafu nyumba yangu nzuri eh? Manake ndani mna mzungi. Kumekucha kulichele, na nina matumaini kwamba kesho itakuwa siku njema. Mimi ni Lolani Kalu, babu wa Sultana.